أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، تنجتكوف wanama maislamu ndurungao haruma zinsanansa ambali na bali za hii ardhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Narashukrao Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala mwenye urejelea haruma ya dini ya Uislamu, na amini Mwenyezi Mungu na amini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikamala ala ya hatu ikara disa suje siro itimizi ikange jokoka na partizanu honda sita wasulishenda ushashi ndaru radiso mpango waheza wahe madhabi maziro oronisa etarku swala renjia haruma ale biarabili la sharabu lhamr lomnevinyo shao liho ragujuzi shelewa hujajana jaleo emasail kao yarjiliao gajao haruma emabade yaliyo ya parani hao harumo wa kazi harumo wanadamu abade kao katoni haruma utabibu wala katoni lapitali kira mbao de masahiri nwa kazi haizo yesije inu rikani uranzi hale riransi takriban gasina mbise mezi ya uwaza ya shilia mezi mita nuhenda honda sita yesije inu na riransi shao liho deze duler ziparani hao haruma wananyasi mesilamu waliyo haruma zinsana sambal na bali e masaili ya jao ze questions zi jao ne zedu wazu utajilwao daima ni namna tabihao ronuka yangarireje zao mara ya saya yesu jeinu hau hashirisha wananyasi maislamu wa dungao na jokori dunga ni namna wakuzao ni namna walio wala wedhana mwusi wakarmu iwaki wakarmu ikweli yararu ne yudi ya mado watitawe haruma inzia ya haki ne duabuda Mwenyezi Mungu waeche watimshirikise Mwenyezi Mungu na marongo tukwensi pia. Namnaje imwanza buja ikao ngari mjuwao karenge miadi usuma Mwenyezi Mungu amba kamjua poteleza wana wa Adam watipia Mwenyezi Mungu wakaya badi watwana wahangu wanrao wanstayu wanijuao kuna ushida wao nikawa hudungu tena wabuha wandu asawa hudungu gamjo mtiani harumu mdo chanda marawe rawe rao sha na haina mtwana wahangu tena ujoni asu hudungu hata soma hawangu juu gamjo mughafirlia ima dhambi yae ya kihama kajapa rufanya maasu. Ngale rehma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aizo gamta usamahu wananyasi kao mkwaridunga harumo mpango na wandisa. Harumoze darsa za hatu. Lewe inu ngari njiao harumo mpango kao nguna gugugu. Nguna aferi. Karaili ritue titre ya hayo. Kande masahiri nwa kazi, nga wandiso tabiha zenyiso, zifunyariha, nga wemiyo ya ndiso koza, ima shio ya gudamu, nga nzuunga wa haraka wa baze, se telefona tirudunge, nga woa, wansi pia wanja mtango. Keze kulinga zambao, wenjua karma mtango. Keze mbi ngazi ngizu zinji, baheni mwenza rohombi ya ujibu wa yufurahi. Yidi kaswili ya wii. Shikeze miga zambao.
haina mru mwinyi yekajibi wesu nyoso. Mwenyezi subhanahu wa ta'ala baka waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a. Na mwabudie Mwenyezi Mungu mwenye muombani. Mtimshiriki Mwenyezi Mungu namba rongo itoka wansipia wanaba mesilamu. Ahaizo. Garjo henda na uhadithi babi haruma zenroso zifarani hawa haruma wanasho hatu. Nwadzadza hatu. Nwandrosha hatu. Na wanawashi wa kisilamu. Ziparani hao haruma wa nduwao. Ziwe zinji zafanywa na maulama. Wenji ngwazi traduzeu. Wenji ngwazi elezao. Haruma ze radio. Bali na bali. Ngwazanzi hao. Zonti pia hizo. Hautawa sahili shau nyanya. Wa kisilamu. Rieshi haruma hawa njema ya amani. Na usalama insha Allah. Garjonji ya haruma. Ya hawa njema. Iyo insha Allah ta'ala ya Rabbil Alamin. Hawana na zeno goizo. Ba Mwenyezi Mungu kana simishi dao. Mwenyezi Mungu hambari muombe. Ujo rijibu insha Allah ta'ala ya Rabbil Alamin. Fallahu khairun hafidhan. Wahuwa arhamur rahimin. Lahu muanqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yahfadhunahu min amrillah. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa hifdhan min kulli shaytanin marid. وجعلنا السماء سقفا محفوظا بسم الله حبس حابس بسم الله حجر يابس بسم الله وشهاب قابس رددت عين العائن عليهم رددت حقد الحاقد عليهم رددت سحر الساحر عليهم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. Allahumma inni astaudautuka dini wa nafsi wa ahli wa zawjati wa akhwani wa akhwati wa ahbabi wa jirani wa bayti wa kulla shay'in atwanihi rabbi dakhaltu fi hirzillah dakhaltu fi hifzillah fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Wenji wajuzi sawo henam nainu wanama maislam namna je jokawana nezeno gozin namna je jokaw jende sawo nezeno gozin wananyasi wenzi kwa tabi hawa kam yezimu rejohanza haina daho la kisilam waparhani he mnashioni rejohanza haina daho la kisilam waparhani he mwalimu wadini shasi mwalimu wa dunia izo deza hutajia wanama mesilamu. Ili hindi, rewane, nezenongo mbikao nga zijiriu, nezenongo za kiukafiri ziparani hao, neze shiriki ziparani hao malahoni, wenji kwa tujua masikini, shazi enrosu henamna zohunrao, wenji kwa tina mbano kupulia, itondo mahali kawa mnyezi mga kuharamisha, haizo, rombo mnyezi mga rombao mnyezi mga insha Allahu ta'ala ya Rabbil Alamin, rike mungu ni mwanrikao, wadunga ya hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mrikao nguje shinda saidie mwananya ina msaidie insha Allah taala ya rabbal alamin ngaronao amwende mtume ya mwanado akande masuala menji ya jao harmasi aljini la ashiq ni jini kao ngenji yao rekamrumshe rekamrumme antarika ya mahabba ya wanzana wenji harmasi ngartabi yao wenji harumongo atabi hao. Wallahi karja juhanza. Walau kwa juhanza. Mru ya kendulani. Keka hondrana na mru. Walulani keka kwa hondrana. Kabati mra juzombea. Mru kabati mra juzombea. Imanamishi wa kisilamu. Ya kejuma usisadamu. Ya zunguli ya harumazi la pita. Lezonsi pia. Ke watusha wiri. Kabati mra juzombea. Imanamishwa ya kelilu. Kabati mra juzombea. Ya mdumisha kelilu. Kabati mra juzombea. Uwandu wa shi wa kisilamu arende na mnaiyo. Wallahi kabati mna juzombea. Imana wa mzaya. Ujutabi hange hukansi. Ngoone imana wa mzaya. Henamna ya tabi hao. Izopia. Usilamu. Uri amrisha. Reseidi lane. Hamadi namna mtu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yambo kaya haini ujoshinda. Yaseidi mwananya. Yamseidi ya insha Allah. Minha manuguza khair. Kabati mra juhanza leo, mdwe kani mwanahi mwanamshe, hawe mwanahi mwanamme, keka lola, hau keka lola. Kabati mra juhanza, mwanahi mwanamshe,
yajafungiwa dola yahadithiwa baada yabo andisiwa baada yabo itsinzi hanihe wasina sharuti wasina rongo za jiri wasina hata rongo ikaunga zoni sawa kazini za tsongeza shabas kabati mtu juza tsongeza kabati mtu juhanza haruma ikade mwana mwana mshwa ikade mwana nyazaya ikade mwana mshwa kislamu rekade mwana mshwa hema nzanuwae rekade mtu mshwa wa hema nanya kabati mtu juhanza kao wajemdu ya jabe hodi karibu na hadisi mahadithi tanu ya usuyana na kuzadola baada yabu wafikiane wajibiane baada yabu mdula ya rohe ikikara jesena izo pia kabati mtu juhanza kabati mtu juhanza lidaulahi likehe na mnaiyo mbaba na mzaze kwa tabi hao ya miyo inamna waliyo mwana mshi ya zalwa ya unama kumina minane ya wasuili mahashirini ya wasuili mahashirina minane ya wasuili mamengo miraru mungo ramitanu ndo langa zinji yao kasufusu na eka na baeka na shonga yeti mdo tabiyami yeti mdo wa nukutazila alhamdulillah rabbil alamin namna ajia juzi sawe namna yu zajiri hindi bumama yeti rende izo pia nga zihungiziwa harumwe malaho ya hatu pia nga zijiriwu rekade Faransa lewainu rekade Komor rekade zenti sa Afrika zenongo izo pia kabati mjamba badiwoi wenji watuna imani wujibiwa ekando kama dizo zijiri wenji watuna imani wopo igelegele ekando la mandi izo zimenyeha wenji harumao wujibiwa kama onoma na nyao utabiho asababu hiri wandukao kwa tina imani kwa tujwa mnyezi subhana wa taala na wongo ambao ura mnyezi mungu na wongo ambao ujwa mnyezi mungu na mangalie henamna wanama maislamu imalahu henamna mnyeshi ule wainu henamna mtabihao kabati mda juhanza akane mrumshe ya mlole ya enshidena ya nyumbanzima ya jumatum mangalia ya jumatum mhulia ya jumatum hudum ije wakati wa ustere hizibazahe ya hundeka kapo barash watula barash watula goba kabati haundobi ya jostaki wazo harumi mwanamshohahe ya jibiwe yendobi ya jostaki wazo harumi mzadze wahe ya jibiwe kujohambilo mwana wazaya kujohambilo mwana mwanamshe kabati mduka wa jutabia ya jujiwa na zenongo hizo ito mdu dhalim hasi mdukao hawasuli daraja ukafiri ya kufuru mnyezi subhana wa taala wallahi kabati kabati imogore mwezi anogo ikao getonge zao zenongo zizi nji yata zita parazit harumweze ndola zita parazit harumwa juhanza walo la todola zita parazit harumwa walolo watuandelewa zita parazit harumwa wanza nao uhaki mnyezi mungu wa mbizu heisha resha mnyezi mungu na mtume baada ya watupara na komunikasyon au watupara niha relasyon neti uwenza neni mdungu fanyi majudu ya ntipia ya waswili sha habatimi katu waswili hama sababu hindi imanza kuja shetwani yenugo ya mano isababi shao izenugo zini zi waswili mwanadamu yani masahirianu haura behindi de mazali mkaunga puwa wanduwa nwa njie mroi hau inzia zinduwa jina ikaunga zibirao hata zwaswila haruma imzade wa imzade mwanamshe wa kisilamu hau imwanamshe kaungu hundu ni mabara yanu hako wenji haruma 90% do wana washe do hundu ni mabara yanu haruma 10% 20% ngondo kadu wanaume do parani hao na mabada manda yanu she aglab e pourcentage e nyinji e nge parani hao haruma wandu washe bahi enongo ya mwandu ikaonge sababisha wana mama islamu zenongo zinu zwaswili daraja haju huu na bukaya mwanadamu hafiliha ni dunia hafiliha ni ladha ya hii dunia izo mungu nume zenongo ikaonge sababishao ya mabara yanu zitabu zinu zwaswili enongo ya pili mwanadamu katuji sengeza haku au daiman na dinadi harumweze nongo za husu ya dini neze mipaka ya hansi wa harumwe dini neze nongo ikao ya dini janizo ya hansi keza nongo zini lathimu kaya harumwezo halafure ndene kinyume kartu hanze nongo izo rezienshi haruma harumasi rezibadi yungu yani lize tobia za hedini domwendo wa kisilamu de malezi ya kisilamu
wa ubinadamu wa Kiislamu ruba dingo itsongeza ila mipaka miezi ngarikazia ngarishili yao izomongo mazenungo tena zisabibishao imasahiri nwa kazi ya nji yao yatabisho wanadamu yatabisho wanadamu yatabisho sha imbabani kao ngarjohenda na uhima hakali yende masuala ya jao rangurana sedarsa uwenji watabi hao wa suidi harumaze zedarsa zavira shangarubu mizi mshavulao sarandisa uzisa YouTube ili wananyasu aluhuli wa shindo ziparise hau hawangu ngarubu mizi mshavulao taala jere nje inshallah kwa katinguo rizito wa harumwe fasebuku rizisisi harumwe ya YouTube inshallah ajwa nsipia inshallah runre faida aswa nsipia inshallah ama ilibeke la mando wanadamu hafili hane dunia wanadamu habadingo zile zampasa hadungu za sompasa dunia na ujibanizo izole sababishao wenji ziparani hao haruma ema varayanu yanji yao haruma ye eziungo za wanadamu wanadamu hangamia hakikan ekaru angalia ojo parisa kaya kartuabu da mnyezi mguhamadi namnare amrisha kartuabu da mnyezi mguhamadi namna lazimu ridunge dunia ni ladhe dunia isababisha zenongozinu alhamdulillah zenongozinu zirengevu mnyezi mna rehifadhi ya muhifadhi aroni sawa kaya ondo washado wenji waparani hama zenongozinu wana washado washashi wana umedu washashi ikao zenongozinu kwa tushinda katsuwa honda ekadu angali ya mwanamshe ezengu ikao mnyezi subhanahu wa ta'ala ya amrisha habaya jivi ya bezi ngoza hezo nsipia ila wa uso ni majanza wasike mdu joo na letur la mdu mshe ekati ya mdu ikao hamstahiki ya mwone moti ekadu angalia haba sainu ona washize nguwa vayao beisha jisiri pia shangu vayao hama ngu zalai hama de zinkandu zanzi wanduwa mwa vayao kamdu sona mdu ya mnatriko samashi kamdu wa mtedeza ekao vakiloto ndu huono yani lezengo hizo zote zenguo zivalano na washa hapa sasa izonga sababisha otsena mwanamsha hudhuria mwanamsha hangamia mwanamsha hahondi hana ndongo zero mandizo zimwangamize maisha yake ya usiku kujamba hata yarenga mama ya uwaza dumvayo nguo fubi ngasababishao mwanamsha zenongo hizo zimaswili inambo jini ikao nge jonjia nge njia umdu miezo na reponesha ya rehifadhi ya muhifadhin injia haruma wanamshe alafu ilu mtabisha zenongo zini iminye leo mwamalonsi pia do mdudova nguwa zamini jip yani mdoone zinyama zamindu ujume magunguno tena ukanti wanda mga honao nga waparani hao ndongo ikao nga sababishao zibiri bala zinjia wanamshe ya undri haruma ima bale yanu yani ndo kango hafaji zango zao ndo ndikao ngova yango za mini jeep wotina kao jisitiri shawa ngwa ngwa jirandi hao amadi namne lavani yani hao hau uvanguo ihusere inirambao lewe inu ze body uvanguo ze usere shau mbu uvaya shama nada mdungu huone namne formo yaho ilio mdungu unoka wazimbi mdungu unoka uhondo mdungu unoja mdungu na formo yaho nabalaba uvaya ya tamtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakasi ya tun ari ya tun kwa jomba ya mungon mweze ze alama za heki yama wana wa shajokova ina mnaiyo kasi ya tun ari ya tun wavaya na mungon do wazi yani nga mjona ze skilisti nga mjona ze bodi nga mjona yani waba wavaya shango one namne mafura yali yongo one namne zi ya zimba nurono hedi ya pala wavaya izo mungon mweze nungikao nga sabibishao tena mwanamshe uwade unu umjia ikao wale kao maskini kuna la pitali undida lao kabati sindano jore mwa yuhu faidishe isindano nzima bas dorejewa mnyezi mguju ya weka rudangali ya mwanamshe ezenongo zinu pia ngenizo nga sababishao ezingoza nga zoni hao ni baadhi ya majini wapeu na mazetoni ya peu ni wanada muonzao ematsomai oka nojo wadiwaza nuwanada mwenze miyomi, nuwanada mwenze zihanyuambi. Yo malaravumbo hiyo pia, remajini nuwanada mwenye husudi kubwa mwanada. Uvangwe ya mfubi, mdapasho garine nawe,
yelo mashuhuli nde nawe yelo onzia nde nawe yehulo mahale kao kujadunga na shangu huono ye matu ya pia ngore mao kutujua kwa umu wahe hindi umu wahe wabisi umu wahe warutuba umu wahe wa mro kutujua abujangamiza uvanguo yani mro laka japarona ngozi nyikuru huyangala bala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hangamia tola pita ali kubasula wali wa wenefu bade mabadeji mabade menji ya hunjia hujisami zaline mabrango niwe namna wem na kola namna wem ripia rudamgo wone namna rodingoni ro uso ni ro wonsi ro wuju he namna wazofea ulahama mbea tuwa mafilioni ha? Ya tuwa pasheni inamna zofea nebwana wala halimalalao halilegimu hali heni mbara hula nene bekatu nene eba wata johu na ha? Ya mruoi wuzina kaba mashallah haanga miza shetona habiri hanjia abaka udwangali ya ribadingo hakikan mwanadamu hafiliha ne dunia ha homjibo wa he dunia gizo sababu tena ngazi ngarenji ya mabadi ya na mangali hena mna iyo gojangalia mwanamshe hahimi helinu gafanya ile rasha kamili oshashi de kashi dafanya nusu saa shaile rasha kamili mwanamshe ngojihundo harumaudo utungojangalia kote gosh Droit, bwemato, bwehanyo, nyile, haina, nga hama hile rasha kamili ujuma tujangalia. Haruma udo uo. Ya hendani kujihusudi. Miujisa, mijawu, tipangihando, heli flani, heli flani. Banda yawe, shitanungu mzaini tena, kaenjeza tena, baha, fanya jawa. Kejakiri, yani, haruma hile rasha kamili do shashi. Ujuma tujangalia, ujusudi. Na bala shetani ngebavuni ngu angalio ngusudi. Alamnaje? Yule mana kamtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam harijailia asila hazaurumia ikamwanadamu gutwe nguo ikamwanadamu kujangalia ngudo ngabo zedua za wananizo ngabo jiondoka mwanamshe ngojitwara mahatwar yule mana kam miezi mbu hajua kadi ya rumba kama mwanamshe wa mndu mlemevu mwanamshe wa mndu simple mwanamshe wa mndu jau miezi mungu hauta decoration nganzo sene hauta ma securization sene usijodhulumishia wewe ngo harayo no lazima nikae hamwe dunia ni anze dunia haku ni jiwani hiyo ni talazuzi gasababu shawe mafitisano ngahunjia bwana mwanamsho hangu bwana mwanamsho kiislamu hangamia hono utungu mwinji huzungulia haruma za lapita zanzipia kawasi dala waski kawasi dala waski wenji kan wachangalia wazingo zao yani namna wachangalia wabaka kawasi jami kawasi mwema ranami hajangala mudo, hajangala mafoto ya tira, hajangali harumwe, mashuhuli, henamna filimewa, henamna vaya, henamna jirengeza, kabati mrujusuba la ranami. Hajangali henamna watamwa emewika, kabati mriyanzile foto lanzima nila hangu. Yani, henamna izo pia. Wale ngu jihusudi, na shetwani ngebavuni maho tena ngu hudublie zila, husuda zila tena. Ah, watina kawa ngu fuma mnyezi msubuhana wata. Namangalie, izopia ngufanye zanongo izopia shahadi waza kufumba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yendo wakati tuoze nguo katufumba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yendo wakati yavaya wakati na wakati tufumba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yendo wakati jirengeza ngulo katina wakati ushukuru Mwenyezi Mungu katina wakati uhimida Mwenyezi Mungu katina wakati ushukuru Mwenyezi Mungu katina wakati omba Mwenyezi Mungu hadi waza kabla ngabwa adui dhalim ngabwa adui dhalim yalo zungo ni hai ngabwa adui dhalim uloba vuni mwa ngabwa adui dhalim sipi hadwaza dhikrillah harma aya unisakaya emazetwani ngwaru nao daone ze kabila zao na sikarsuona yule mana kamtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam harabi ukaya sitru ma baina ayunil jinni wa aurati bani adam humdu tavazia humdu sitiri yani do sitiri ye baina ya hemato ya hema jini newazi ya neze wazi za ho wanadamu za ho wana wa adamu ye namnaje mrumme haumrumshe ekanga nzwa tsuye nguo yani ngwanza tsuze ngo za ya change hau ya tsuye ya yele hau ya tsuye handrongo zindwa china za khere bahi mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngurambi ukaya humdu sitiri yani hutia vazia hutia msutu hutia ngome
ebaina hema atso ya hema zetwani ikao kutu wao na ubu mwanadamu shaende ya huona o dosoma edwa inu mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakatika ngo tuo hawakatika huteni ya kwanza tuweze nguo wambe bismillahi bismillahi alladhi la ilaha illa huwa amirejezo kabla saa bismillahi bismillahi alladhi la ilaha illa hu bismillahi alladhi la ilaha illa hu bismillahi alladhi la ilaha illa huwa hiyo ni wakati utua oze nguo wanzo tuze nguo abedua hiyo kabla hujatoze nguo ikawa bedua hiyo hamani namna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarambia yabu hundo wakati kao gejoti ya vazia shetani kana huona kana huangalia uhusudi angalia mwanadamu namna tikane fijo huafilia mwanzo ndrohe mwanzo jau telefoni remo unuja ujangamiza ngawena alqarin de shetani asolaniyo ngawena mwanzabu je shetani malahoni ngawena mwanzabu je shetani pulano ndroji na maadui kutwa jua hamba bismillahi alladhi la ilaha illa huwa gejoti ya sitara inshallah ta'ala rabbil alamin kuna wani izo pia Sayyidina Ali murambiwe henam nainu ukaya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ekangu angaliyo haruma ujangadiyo haruma udoo yuhamba hindi alhamdulillah yuhamida mnyezimu zomu ngoni maze rongo njema zomu ngoni maze rongo nyitukufu zomu ngoni maze rongo panwa mana wanama mesilamu Eka udangalia, ujangalia harama udoo. Yabuka ujangalia harama udoo. Sefini, ujunaka ngojiso, ujunaka urengele yandro, ujunaka hubaki yandro, ujunaka hufayandro. Bahi mtu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, eka ujangalia harama udoo. Yuwa bahiri. Alhamdulillah. Eka wanada wajangala ngodona bahi namna inu. Alhamdulillah. Allahumma, kama hasanta khalqi, fahasin khuluqi zone zedu waza uje protege wanasho hangu wa kisilamu wadaza hangu wa kisilamu wanruwashi wa kisilamu ni mazababi ni mazababa zomu ngonu mweze duwa insha Allah ta'ala ya rabbala min ekamji lazimi shani izo mjezmu subhana wa ta'ala ujumu hifadhini hanza ya rabbala min ya rabbala min الحمد لله اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي إيزو لزنوك إكاو مناما إسلام إكاو غوانب زلوة إيزو إن وقاتي وجنغالي أرمودو غوفانيو همانو كمان ديزو نجمان ديزو والله ميزم سبحانه وتعالى وجو هو نليا إن شاء الله تعالى يا رب العالمين وجو كايا حروما طبيا جيما وجو كا حروما نغو جيما Nezadunga, nezadunga. Inshallah ta'ala rabbal amin. Miezi muna ribe kibala inshallah ta'ala rabbal amin. Rike mungu ni marikao. Wadunga wa yesuna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Eni wakati kao, hamariwa ni nroji narewa ni Anas bin Malik. Ni Anas, ziradu za mnyezi muna zimendele. Amba ukaya, hakawa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Iza nazara, ikaha angalia, ikaha angalia. Ouso wahahe, hajangalia haruma udoo, yuha beduwa ila uyo uyo. Yuha beduwa ini ya satena, alhamdulillahi alladhi, سوى خلقي فعدله وكرم صورة وجهي فحسنها وجعلني من المسلمين هرمي نجي بارسا مي أذكار النووي هرمي في يما جنم وكاري وما جنمين من فكار
izo pia inganza iporote je mwanadamu husuda isinjie mwanadamu hakeba ne jini kaunge hunji yao ya menge huanzao vanti paka masahiri de namna wansu mnyezi mgu ze mguo bo vaunai de namna wansu mnyezi mgu bo jangali ya utoshuka mnyezi mgu de namna ujangali ya uji husudiu e namna shetani ya husudiu izo pia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganzu yari sekurize bitundi hana shida khaswa tanduwa nruwashe wakati mwanamshe wakati mwanadamu islamu au mru mshe yatoze nguo nafanya muhimu haufumbwa mnyezi msubahana wa taala ba mnyezi mgu jihiliye mazitwani kwa nauka karibu nanyi mazitwani kwa juka hule nanyi insha Allah taala ya rabba nami na mangalie tena mnyezi msubahana wa taala harambia na mtuwe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam harambia hakazi aya za kausia ni aya si hao na mangalie namna msuhafu wa kaansi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستعاذة قطعو جميسا ميزي وميزي مغا بوين الشعري يما دستي ولي من دقوة الشيطان نشار شهاي نو وانقامي فوهاي نو ويوهاي بعدابو بسم الله الرحمن الرحيم هاينا رونغو زاني ساو بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم نو انقاليه نمنا تو محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي ياو ازيدوه كنغو جمشاناني اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. إكاوروها غفرانك. إزوبي يانغانزو أتاوي مازتوني ما يرم شناني. زوبي يانغانزو زي سكريز منادام. هوديوازا إيزو هافلا لدنيا. تليفوني مشناني. هوديوازا هولا شاهولام غولام شناني. غاونا زستيكا هانواني هنجم شناني. Zana kupia ngozi fanyi bosina kango funguwa mnyezi mungu subhana wa taala. Shetani genjo yao. Eka ngwandele mdumshe. Swade mdumshe, swade mdumme. Na mbedu wa inu, bismillah. Allahumma jannibina shaitwana. Wajannibi shaitwana ma razaktana. Yoni doa mfu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yari somesha. Heni mrikao. Ngozi ya darme ya ibada. Ya mrumme na mrumshe msanganyo hao. Nasome dua hiyo bismillah. Allahumma jannibina shaitana. Wajannibi shaitana. Ma razaktana. Uwe mnyezi mgu ya dua hiyo. Insha Allah shaitani mnyezi mgu jumele za hule. Eka wakati uwe majajonji ya harumwe nyungu. Mnyezi mgu ya irenge za wansizayo. Behe mwana uwe kanosu na shaitani. Imwana uwe kanawa kama mtufadabu. Imwana uwe kanawa kama tabiambi. Imwana uwe mjuka mdokheri. Aka shaitani kana hundrenzi ya uvira. Izo pia, zenungwe hizo, mungu ni mweza nungwe kaho shetani yonji ya, ili sunguha bumanamishi wa kisilamu, bumrumishi wa kisilamu, bumzazatu wa kisilamu, isonge inji ya haruma mrumishi, ili kauha isunguha mange huanza wa shetani hiyo, ihubanza usane mrumme. Narongo mbizi inji zuko parano bani yao. Mangalie kama Mwenyezi Subhana wa Taala, haranza, nenda warebesho usilamu unu, يا رب شنا بدر مطوم محمد صلى الله عليه وسلم يا رب شنا بدر مطوم محمد صلى الله عليه وسلم الله أكبر نزيم نرجعين إن شاء الله تعالى ربنا نزيم الكسودي إن شاء الله ركاي مونغوني من ركاو ودوغاو إذا مطوم محمد صلى الله عليه وسلم يا جنيز وإن شاء الله تعالى يا رب العالمين. نقول كنا زمشي دا وإن شاء الله. إن شاء الله تعالى يا رب العالمين. يا رب يا رب يا رب العالمين. يجني أموره زنجي يا رب ما ندا بهندي. Aghlabu ya hema jini yanu ikawo nganji yao harumu manadamu. Ya tabishawo wanruo wenji. Yoka ya harumu ya masahiri ya fanyi wa hanajis. Wanaudhu billahi min dhalik. Le masahiri ya fanyi wao hanajis. Akawo wohanza wale wohanza waenshi harumu hanajis. Wavaye najis wale najis. Wanridamu yunajis. Ejini inungo namnaje. Ganzao mwanadamu.
Ngabodziye ikaonge parani hao honjia. Amaliza zumbazila. Ngabodziye ikaonge parani hao nge pulao honjia. Ikeise njia hamwezi ungo. Gendi saweze haziza hazwe za mrumbe na mrumche. Honjia hamwezi ungo za mrumche. Gendao na wenje za shahawa. Zila bezwe za mrumbe na mrumche. Genjia wakati sena ikaise njia. Geutia wasiwasi. Zinji na zinji. Hawi inzi yambi kaunge virao ili hindi yutonge wewe unji harma tabi yambi. Nandrogo kao mnezi mgaza haramisha. Namnaji. Nga warukao warumia ogangi. Karuna fumbeshiyo shanga tukubaze nungwe namnaza. Nabawi karuna zufumbaze. Ili watu yo profete ya wazurumi. Gabo shiyo shanzi hiwa, shawgangi shanzi hiwa kaya. Unumwango. Wawuswaliti. Jinimbi. Inji ya mru oya karma ukhasarifu. Ikao, mungu yungu majini kawo ya puwa wepo majini kamla maimuna. Hamwesho anza kaya zinroge kawo zifanyishi ya. Zirumishi ya ngizo za kweli. Bazirumini. Bahika asambia ina mnaiyo, nguhambio tena hamwesho ukaya, fahamu, utifanyeza rongo hizo, ekate mrekao ya stahiki ya fanyiluwazo, fatakilaha ramyezi mungu, ekao mwanzo rumyeza rongo zinu, utifanyi haina mru, na mgalie suiha, na mgalie, utifanyeza rongo zinu, ka tidemrika wastaki kumfanyili Yesu yastakido yastakia dhulmi wando yastakia kama shidando yastakia milo menshando yastakia milo zungo ka tibla stahiki baada bwa beheri fatakillah ramyezi mungu e kama ndo fanye dua hiyo ramyezi mungu shee kambo ifanyo gojandisa harumesha ashihu harumo mwono mshe namangalie gojandisa harumesha ashihu harumo mwono mshe Omono mshe dawo wondo la mtume Muhammad sallallahu alaihi wasabaka nduka halibahi romono mshe omono mshe unu unuwa ufanya haja zankudi za kula mahalani kao kana sutro vumbuwe ihode maledu yanzi wao baika ngwanzi wa romono mshe gojoromia masi mizisimu za majini majini ya kimayahudi na kinasora ngwandise shaya wanzishe simshe jini Uje shabili, wanze jau. Wanze shararu, wanze olam, wanze jau. Hatele janza laho kamili lanziwa. Umono mshe. La haula kutubila. Bada ya bolo bahiri. Yejigu, boshe tuani fulani. Kaliye namna zeno kwa zinu. Ubele sura ya hangu yinu. Uwende unimathilishe. Harimwe mwanamshe kanga mupuli yeye. La haula kutubila. Mwanamshe fulani ya zala ni mdaze fulani. Uwende wamwendeleye. Hamwe wasiya hamanda amido mwendele. La hawla wala kuwata illa billah. Ebaina hesulati la inshayi. Hona masubi. Yazi ya uke jumoto ifanya. Emangaliye shiriki hamadi yo. Bada ya mwambia mwambia kairi. Gojo wazero nguwa hizo. Bada ya mwambia zifanya zeduwa hizo. Uzingare wazi la hawla wala kuwata billah. Emangaleke yue shiriki billahi la azim. Wallahi shiriki. Nyezi muna wasu amihi wandu walone hazi inu. Angalie namna zipango wao. Kanada tahule bai jomki shisha wanadamu ya kiharma au hofu na hatwar. Wanro baba kaya naone fundi fulani yani fanyile dalau fulani baba mtumdu mhango dunanzata ama mtumdu mshaka dunanzata wallahi la shirki. Wallahi la shirki. Ikando onekea ufanyile dalau ile mtu mme wao dohanza bainge dake contraire yoka contraire. Ila shetani ambaye mtu mme hadohanza ngenda tayhubalilia. Genda tekau hayuhanza wewe. Yuhumenyele ya zilao kahanza. Yabu li khasara. Wallahi uli khasara. Wallahi uli khasara. Wallahi uli khasara. Yeyi so wanadamu wallahi lakazim.
Kama zifanye, edarenge karatasi nyekundu, baada warenge karatasi nyekundu hiyo, uanze waitwa juu hata msizoni, uanze majina ya majina yao, ya kishetani yao, ya kudhalimu yao, uanze na mdu mkusudi yao, baada ya wao kenzi, uombe dua hiyo. Oh. Ujelie mdu wai, ye mathilishe, ye wazi yangu, ike jumonji ya mdu mshauo. La haula wala kuwata illa billah. Ikanga mwenele yao, ya donu na mimi wami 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 ni. La haula wala kuwata illa billah. Mgalie kasu mzalana. Mgalie. Singa sikiti hawa Allah, singa sikiti hawa alisi. Onashu hatu namna wabereha mikoro. Namna wangamia. Wala wale mmazononde. Wala wale kutsoneha. Wala waransiwa. Wala ngwa duma posadamu. Wala ngwa haruman. Namangalie haka mnyezimu. Afrika wanada mwanzumi. Waonu kwa mnyezimu. Na waka mjua waona kwa misiri ni kwa swalihu. Nga mjua waona tasbihi. Nga mjua waona. Alhamdulillah rabbani. Hafizu shama namme. Alusu mutabakamu lupcha. Ngo jenu wana. Ekatu nansi ngo jenu wana. Kau jono la tsena. Bo. La hawla la kutu labina. Haka nga ndudaru meizo. Nga ndureje harumezi yizo hau. Izo ni za ndureje urazurumi hau. Nga wakami lwa kayendanze duwe yu harama lepaja. Lepaja la mwono mume, la mdu mume, ngojula nziha elinu. Lepaja la mdu mishe, ngojula nziha elinu. Zisimu za wanru, za majini. Bande yabo, ngojula nziha mwale janza, wanza mwale janza, kumea wazi, uamrisha jini yu wa sile mdu. La hawla wala kuwata illa billah. La hawla wala kuwata illa billah. Izote nangazi sababi shao, utebu huri sana idosho mpele mduwa ya hena. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Msiba mziro wana mama islamu. Namna ajebo mwana mshuhangu joka ujihisi kayanga wena e jini inu. Akaba na masaireni nga pulao. Afuke masaireni ya pulwa. Yende bakisha mwezi ungo. Ngeda bakisha tamaha. Maamini. Mathalan. Example. Yibakisha bala afuye jini laika uha. Gionao kaya mruoi udhulumiwa shaka tula zayo babalese ipulwa shange ngefanyao nge transformeu ikau habenge manzawa ilimbirilie ila shetwani yakau pula haina masahiri yafanyiwa reka masahiri yanziwa hafu za sharabu pasuke kama jama masahiri ya Qur'an masahiri yanziwa hasharabu hawa masahiri afanyi wa hashibushi hawa masahiri ya shompele wa ya mirini ya kebarini rika ya tida huvi haina sahiri lafanyi wa langalunga nao na shetwani galunga nao na shetwani galunga nao na jini baada yao namna jojo kwa jijua ngabo nrongoo harumo wanru washe, harumo wanawashe, nuandro ume, wanru kawu kwa tujuwa, kwa wanema zitwani yanu, hau kwa tujijuwa, kazi nungozi nga onizo, hau kwa tuisi ke, wanru wanu wasa wanji ya nguwaenshi, harumo zingweza hao, wanru wanu wanji yao, harumo uhayati wa hao, nguwakoba zima, nguwatanganyi hao, harumo shahawa, shahawa, zebizo za hao, na hau kwa tujuwa, kwa nolongu wa wakawa wongu wa riwonao, sika tuwa ona ya bamtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nizi aza ya Qur'ana, iza mbaa idamna yuka. Innahum ya rauna kabila. Wongu wa riwonao, si kabila za idrawo, nizi kabila za hao, wongu wa riwonao, minhaithu, lanarahum, nasi sika tuwa ona. Mahi, yuti ya mru, wasiwasa, nuka juma siwasa ni wakati. Yuti ya ture mru, ya akili, woku jufikiri. Izozo fikiri, sinizo ufikiri, wajuna kunojina. Wuhando kana ghodhabu nyinshi. Uyuhando swali tina huzuni zinshi. Izo pia wanama maislamu. Wenji mwoni izo. Mwenzi mwa muhifadhini ya lhifadhi, insha Allahu ta'ala ya Rabbal Alamin. Ngabuwa wade kwa ujihisi kabo hindi, shilosu kwenye hao. Mwale wajizi, wako jihisi kaya wazi nilozi mwoni. Shako dofanyeji.
Shia wakati mshashi duandukao, wakati mshashi duandukao ujambu wakange namba hindu zwanye. Gardoni sababi, ezekalite kao, ili mwanada majihisi kange mwade. Wenda la pitali, wadu tu woneha, waru mema la lao, wafanza analizi, ularu mapote, ularu maushida, ularu manopia, madoktura shiriha. Hata wenjo hamba kana mwende na mangalie humara ni mazaliwa. Madoktere wajua. Pasko gangunu, wanatu wazungu ufanyo, wazungu, wazungu. Siparoni sadara sansakaya, ngabo ziyo zihu za kikafiri, za kimasahiri, zihiba. Hamwezi nisi za kiarabu, gizu huvertika. Ngabo za tiraduzewa, shizungu, shawo zirumia, he lugha latinia. Zinu neze symbol, zoni sao mwanamshe kanga neze nungo zinu, gene la jini kwambla amurwezi. La jini ya sanjia, ya sayakawa ngimanzao. Haunde la jini ya mwona wakana ikanda wazi, ya temarashi mahali, ya lalawazi, ya temarashi mahali, wusakai na mrumme, bada we jini ya jamjia, ya mwona kashi ni shahu la shabure, ha? Nanangalendo hulama. Hau wakati mwenji ngodani, ya ajile seferi wazi, mutongo zungulaba. Haungu rohobo onze hatuweze nguo hatani marashi hajibuwa ilinu mazitoni wa muna shinuka sina mwenye narile hizu narikifadha insha Allah mungu ni mweze ruwekao zoni sao kama mwana mkane ze kaltezinu ya bonge ni mruwa imezu narikifadha insha Allah wanruwa tike wahara bazo nsipuye insha Allah sime silamu ngasina imani insha Allah mtike wahara madama sime silamu raamini mnyezu subhana wa ta'ala. Inna kaida shaitan kana dhaif. Ukaidi wa shaitan ni wumbungufu kana mfu. Ika mwanamshe wa Kiislamu zadahat mwanamsho hat ndumsho wa Kiislamu ekeze ngozi hisi inshallah mizo kujoboro na inshallah. Sikar la uhambo kaya hainemdukao ngarufumba uzinongozi. Hainemdukao ngenizo nafahamu ya tanzihe. Haruma a public na tanzia ukabo fuze nongozo kaminizo bofu ze nongozo garita hadharishao nyendo mridungao haina mrikao kene ze nongozo subaban ya tanzihe a public keze nongozo ngenizo babu hajifedhehi harumo wanadamu yadiwa hakange banu ngumono ngujojibiwa wala wa muyengao ngwajojibiwa ne ze nongozo kwa mono mrinanze prive shamra tanzihe haruma wanadamu wanao pia ampiblik. Ngaru utajiao kwezi. Adabu. Namaste. Ikamru halala. Rekaula lufukoni haho. Rekaula lusalon. Rekaula la. Wawujihisi. Hamanfia. Zihure mao. Walalehe linu. Ngoisamamru huvuzilu elinu. Elinu. Hama wanruwa ili walala. Wabawusane zemfia zire manao elinu. Na ulala haweche. Haula lene mrumme mrumare mindu areso ula ureso hunu. Shami inu kajana fia. Ngoisheze mfia nga zure mauhelini. Na o kabati dojo. Kabati foro liyo haruma upando. Wala kabati bani kanga orinja uhawa. Wengo jihisi zeno ngezo ndungu huvuzio ya mamduru mfia. Kadu ya handani, kadu ya pili. Wangalia hunduka watata foro. Nduka suri kala mandaguja shetwan. Dalo karibu bala nzo ya jibiwe ya stere. Mruhisi ukayanga mhono uhubabarao. Yani mhono ukareseu. Suange mhono ukareseu ezi ungo zaho. Imapa mhono. Dehendi babahani kawa mhono uwasuili ungo hisi. Suwa mwanamisha ungo hisi ukaze nyileza inga zikomiru hao. Izo mungo ni mwaze ungo hisi. Na wawu lalau siuha. Hahula, wewe ngo hisi kawa lausi ya na kujasiwa, shango isamanga wa mdu atomu hono hamweza nyile nguzikome helinu, ngojikome, nguhukomezu ngo zao, hukau wajau kujisangazo. Na ngo hisi kawa ngerepete uze ngo hizo. Zomu ngo nume ze ngo ikawa ngazparani. Eni mdu kawa ngeze ngo hizo, nyezu nga muhifadha mbono ni inshallah. Yoji hisi, na shofi, yoshofi, haruma plus, mahsus amwezi ungo za mwanadamu. Kaungu zo diferan.
de hunu jao hamwe mafuzi e mafuzi e pol hunu yo shofe mro yo his hama temperature he hamwe mafuzi jao harumwe wazi ya uso yo shofe mro hama tro itangu mro nguvu wao harumwe wazi ya uso hau ne wazi ya dingo tena yo his hama tro putu yani nguvu mro shof ne mabajo maili yo kajuma mro vuao mabajani maili ze plasi hizo mro vuao hunu arwe mafuzi haswa tamduka la uleme wa mamdu ale mweli shamdu vuwa heli ni gushof sikadonzi man sikano mbili tidekesha lori shija beshika baridi wajihisi kanga na shalwer harumwezi epol harumwe wazi ya uso yo hisi mro vuwao hendo mshana na hajire ngeza harame maji hajire ngeza pia shatu juro mbongo vuwao Iwazi ya dingo ni namna hiyo ni mabaja. Ni mabaja usi haja wali. Yohisi mdo vuwao, mdo shalwele. Kawa mdo wako tiwa mama ya kwa tiwa nti nima yabo, kwa tiwa juma yabo. Eze parti ya zumba hizo. Iya duga yabo tena. Yohisa mangabo mdo umnuko, yani yohisa mangabo mdo umjiwe helingu. Yangu hisa amangabo mdu mjiwe na mwezi ngoza haa. Haungu msindiho honda usudingoni. Uyalala ngu hisa amangabo mdu mpusa elinu. Haungu mpusa na usoni. Sawa ikahalala. Hawa hahimi. Yau hisi ya nongo hizo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mdu mpusa. Soni na digoni. Eka halalia upande wa droti ni helinu. Hau halalia upande wa goshi ni helinu. Yohisi hamanga po mdulo dingoni mwahe. Ya tsanganyi handene nae. Ya msere. Ne halala haeche. Hawe mdruma halala hula hosoni. Bahale dingoni. Mdruma. Shangu hisi hamanga po mdulo dingoni. Ya lala dene nae. Uhisi kama po mdulo. Ya msere linu. Hau mpuse helinu. Yao yatsanganye zibazai ngu isa mangabo mungu yatsanganye yatsanganye naye yatsanganye hadene naye harumo uzadi weli ni hamsamizeli na hamsere na yeye ngu hisi kemdo la hamsere nganza kauheli nataka tushinda kauha nganza kauheli naone ikatunda kauha ila kidishe kawi mdu wa kweli hawe mdu wa ndrabu Mnyezi mna mhifadhi ni inshallah. Yo hisi tena. Mungonu meze nungozini zihisi uke mwanamshe woi. Hawe mrumshe. Hawe mzadze. Hawe mwanamshe. Wakisila mwanamshe zinungozini geni izo. Mnyezi mna mhifadhi. Rehifadhi inshallah. Mtike wahara. Mtike wahara. Ba mnyezi mwamba wamwe Kur'an. Wanunazili minal Kur'an. Mahu wa shifaun. Wa rahmatun li mumini. Lidalaw de Kur'an. Mtike ni harara. Yo jihisi, yani, ngujihisi, ngusante, ukangabo mru, umkomi yoye wazi, ufanyu hazi hamwe wazi, nguhisama mru umkomi yoye wazi. Na ya kawaja kasona mru, reka halala, reka kansi, reka, shangu nguhisama mru nguviriziwa yoye wazi, nguhisama ngaba mru umkomi yoye wazi. Mnyezi Allah rahifadhi. Ini mabade yanu. Zinu nga wanruvu kaharuma isilamu. Wa amini mnyezi mungu. Wafanyazu tabia zinu wapule wanruwa wa aminile maesha. Na mangalie kakweli. Si wanadamu shasi nga wanadamu tihindu. Wanaruhombi. Zetabu izo pia manadamu. Wujufumuo. Mwandamu tu katijadu na mdu mbabare. Yongenda katuna mdu. Hatuweza mungu katuna mdu. Nguchihisi kabo. La hawla la kutila billa. Guhisa mazila nyansu zendao. Guhisa mazila. Ila ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iyadunga ya watena. Guhisi. Mdiso. Uliyo harume wazi ya uso. Hawe wazi ya lingo. Ngahamanga mbahiru kao ngiyo. Hombani. Uwasuili harume mwango. Wahe wazi ya uso. Hawo mwango. Hawe wazi ya lingo. Guhisi mbahiru remao.
Eshikomoro wajaba kama mbru na mahare mafalani. Nguhisi mbandire mauhelinu. Yende la pitali, hafanze radio, hafanya jau, hanukoze komprime, hali, hanukwe mana lawe ya uvaya. Kawatata mchanje ya ushangu hisi mbandu yonge nda ungeni. Ili imtowe, ize bezo zahe na mrumme, ulashe tuandu ufanyi za ngozi la pia. Nyezi na rehifadhe, insha Allah. Wope nuha ndongo tazinu tse na zinji yao, alama ziparani hao harume ziungo. Haswatan zoparani haruma yemindu yemili ya ndezinyama za mindu. Hauho emabaje maili. Hauho nsinimwa ele dingo. Simwele dingo. Simwele dingo siha. Wakati yo kama shefu bamwe, shefu basha mwanamshe. Wakati yo parani harume yo parani hamu mapomono, emapomono. Yendo kwa hindini, yo parani hama komori hale mdoba kamdulu na nyongo. Ulo na nyongo yalila, nyongo. Ya iva zingwa yalila. Na we kusina kungunu dahoni, kuja umwa ni bahindu, kusia alerji, kuja la bahindu kanga jo tuko tuzonga we zingwa zao zifanya lilo, woko asumula wo, eka kungunu zo zingwa jina, eka we alerji zo zingwa jina, eka ulisha ula shika wa shoka shufai zo zingwa jina, eka huumwa ni tamu, au huumwa ni dundi, au huumwa ni kalalao, zo zingwa jina, tindi hizo. Ziendoga ikaunga zibenu hao wotina kahu uuma, wotina kahu wani kunguni, au dundi, au kara, au nongoza sase na wosinizo. Ngojihisi mbahindu ya mwivo wa bile. Mwivo wa bile. Waveri. Wendelao mkudu, hawendao hama ranga ya wanza. Kutolala hujua, ujihuru uzimbi, yanu mzimbe na mwifu. Rekaifu wanu jagu fajuu, hau, wotini majao helinu. Hawo mwapa mwono, hawo harume mabaja, hawo si mwemi nduja uze nyama za mili. Gweisama huumwa. Na kujomwa nipa hindu, yuka bile, veri, rush, hamarange ya wanza, ufibe na mnaini. Ah. Mnyezi mwala rehifadhi, insha Allah, utana wa barabini. Yadunga wa tsena, zoni sawa zine za alama zoni sabu mwana mshe kangwa na zanungo zinu imanzabuja kombla jina murozi wei hasango zikoni haho yani ima hanjia hatuarika husuda ima hanjia sibabu wewe hujirimbaha ima hapula ni agwi ima hapula ni mdu akahanza akahuanza haku ima hapula ni mdu ya jahubalilo mwangu kukubula ni mdu wa jina katindaye ima hapula ni mdu ya maniseni. Ima, ndogo zinji kazi bila nao, yazujo mmezi msubahana wa ta'ala, mmezi na muhifadhi na rehifadha asutipia, insha Allah wa ta'ala ya Rabbana mi. Wakati kawa mwanamshe, haonola fiance waha juka mlola. Hamjilia, hau haone mrumme waha heya mlola. Gikaribu nae, yehu hisi hama nguruhe roho. Henu wakati mrumme ya lua karibu nae, yau tabihe roho. Wakati yefiasai wa ya sawa jafunga shayi kwa chafunga baraka waile juka hulola hakubali kwa juka mlola mbaba na mzazi wakubaliana walindo si kwa jiwambize heni wakati ya mwana yu kamero hengero ngila wawo ngumu yengu heli ni kwa sababu iza suka zaira mbika mbenzani mwana mutabiha mukamanga msukwe yu kama yengu yiru hengero ngu wawo. Haude mrumme waha, eni wakati ya mtsengele mrumme waha ya mwona helinu, iru yange menye hangu njumtango, kiri bwana weyatu ndazahe, ngato ndansi, ngato rwana ndazahe, yani ye wona hameru yae, yeye hablokeha, ngina blokaji, henamna iru hitabi hao, eni wakati mrumme ya lo karibu nae. Yokana tawatur, ye kaka makini, yokama mru anguwasi nyingi zuko kayabu, hata wakati uji sama nganza mududu homuwa nganza rabihe. Yeshu kumori, bo mikantso huwa na mikantso mwona, misu dudu homuwa nganza rabihe. Nga wangu kanga so jiri yao. Alama, yaze nukwezo piwa nama, mislamu nyezi nga mhifadhi ina rehifadhi insha Allah. Ya mzade wa ye uji hisi, hini wakati mrumme ya ludaine mrumme wa hae, yoji hisi hama ya ngupusewa ya rile nai. Yani ngupusewa ya de. Yani mrumisha yoji hisi hama kapa mru. Umtwe tonzi ya de. Gumtwe nrongo ya rungwe nai. Gumtwe nrongo ya fanya nrungo tondizo.
yani nguhisa magupusiwa nengo nda jinsi isha katushita wakati yo jinsi kangu wavura nao ndongo sata faida jusa unike mnasutu ngufike mbindo ngufike mbilaho ngonu nijao yani yemdu mshengi habadili wakati ula katonza yemdu mewahi mkaliye na rosa zono kikawa na mislamu nizmu na muhifadhu inarihifadhu inshallah utana rubarani. Ya Allah, ya Latif, ya Latif. Mnyezi mwe muhu, inshallah. Mnyezi mwe muhu, ungenasi, inshallah. Isasa tena yu juhunda, karakteri mbi, ikawa kajakani izo, zibenu hawa kati ula, harimwe mdume waha ngumfanyula karakteri nziro. Wasina uwenza. Wakati ula tena ngujihisa, wansifanya, njabenza, eza jirinri, yani zopi ngujihisa. Mnyezi mna muhifadhu ina rihifadhu inshallah ta'ala barani. Mwanamisha ujihisi ka hamanga mna shetwani wa ujiambi hilo. Ambo sibanga mna shetwani, ambo singa mna problemu. Mwanamisha ujihisi na mna iyo. Yojwe, ambo singa mina. Hakabala jini, nge ufanyilawo za nongozila, ili ujo umana na shilahiru shisa wawo. Ili ujo umana na shilahiru ya tso shanda nzwanje ya jini ya kensi. E keze nungosu separaniha. E mwanamishe ujihunda. Na uji satisfeze. Yeye, wae. Katina hutajam rumbe. Uji satisfeze yeye, wae. Enafsa muyaha ye, wae. Ayi nzi ya tukwanti pia jifanyi haza. Teze nungosu ya jivuwe. Ya kemaki. Usine mrumbe wa. Zila siwure. Ula shetwani do ufanyo hazila. Ili wewe ujibize shetwani. Hawka shetwani nguhuono wewe. Shawe wewe kutumona. Usualiti na ruha mandi iso. Bahi jini ashik. Wee mungurumuma jini ya peu. Mungurumuma nutihinru. Mungurumuma rumavualimu. Kao. Wananyasi mesilamu. Narekeradhi. Enimdu kawa mbeye silamu. Shaya renzi ndo kama dezinu. Honda dupu wananya. Yewaswalitisha. Majini. Na mazetwani na masahiri. Wakejuma urenda nai. Wakejuma ufanya zina. Wakejuma ukufuru mnyezimu. Wakejuma umenye zendola. Wakejuma utaba zendola. Wakejuma urenda na shahurabu kukwa lolwa. Wakejuma urenda na washe nai kekwa hisi ladha mrumme. Nenge ndolani. Wallahi la azim. Wanruwanu wallahi nguwa umashiri kwa shiki mnyezimu. Wala daraja ukafiri. Eko kwa jina tauba. Eko wanruwanu kwa jina tauba. Wala tisena nguwalo nizo. Ni hamada zinu. Wanruwanu kwa wafu insha Allah. Tarabalami nukimaki. Wajijuwa marajuka wenda. Imwanamisha ekaza nukwazita zimjiri yange nizo. Kajaparo zila revu za kitabi yambi. Zo kada iman harumashito shaha. Da iman. Besh hanza zitou, zo kazi lawa, zo soka da iman, haure pete da iman. Haka jina ashik, wama, na mdila tuangali ya mwanada mwanzo mungu. Ekangu mwanzo mungu na mneruho yaho, eko tabi ya kange huli nawe. Ekange karibu nawe, namna kwa mwanza kumenza uroshe. E namna, yani, tuangali ya mnayu, kujamba mungu kangu mwanzo, nao kutumona. Yendo huono. Na eka tuandawa jamru kasi ndaye. Na eka jastai kakendasi. Kajini. Si wanadamu. Yo ufanyila haina kaliteza ufanya. Yahu tavuse. Yankili. Yahu tue yankili. Yahu te uwade wa roho. Ika hutataya. Yahu te wasiwasi. Ili ulesheri ya. Ndongo ombi. Ndongo zavira ambi. Udoze sheleya, ndrogo za sufrance, ndrogo za urendanai, kawa njia, hasu watanu wanawashe kawa njia, kawati wana mshikwa zaka, mimi ntuanza nilolo hata, ba, henamne mrumi ya mrumi ya mrumi, hantabisha hata, ntuanza mrumi ya wanrumi, pia nenamne, ngutu wasiwasi, ngutu na angruwasi, ngutu na unaulemefu, na fikirambika, ntuanza nilolo ni mrumi katu wanzipia, akawa wanrumi wanu wa shonga, pade confiance, adami, zunaona, yani ulashe tuani, ndutu endo ngo ila hindi, hauvura na hauvura hambabi ta kwangamia. Honda mata usanchwa da mrumme.
tsanda mndo mme tsoka tsipi namangalie ndo ngonzira madizo ngalie wa nama islam Allah yo sheleza ndo ngoi kaunga jo tabisho muo yo ube haba ka ishele bala mndo fulani profanya fulani ishele bala mndo laparo ndana iflani angala ishele mndo fulani bala profanya jao yodo sheleza zembi ili utipwepa ya handa usoni isha ure jedingoni iliba hajujo bakishede nawe manda bida shetwani ikaufanya masahiri wala mwanzo utokela utiparjoloro hauti parjona la dhamrumbe hau anani mdunge umdunge nza wajamdu mdrajina denamnela huyo umdunge nza wajamdu mdrajina jitapili ye ujua abude mnyezi mungu na mnyezi mungu bada yabo kadu so washela zizia zila zahubiri liyambi woji hunda na sokoze muo woji hunda na zililo woji hunda na huzuni bada yabo ngabo ndongo mbili zuko parani ya wazo katu uo. Haka shetwani, ekauti ya hamu na huzuni, wandisolila, shilande shahula ye ya lao, le matozi ya haho. Ngule matozi ya haho ne hamu uloni yo, shilande shahula shetwani ya lao, ya njemfu, ya upertube wewe ukaruma unai, ukaruma shida, udolila yenwe majiala. Ukana hamna huzuni ya jokansa mwe roho ya kenzindo. Ya roho ni kafikira ambi udoshele zavira idu ulodolila. Ili ya utie hata usiedaraja upweze mvuu hata kakulimba hindu keko na rogo za kujofilishao kati rogo za ulala rukuzi njibahi na nkudina na haina rogo wa mitu kanizo. Nezi mnarepune shari insha Allah. Isababu ya pili, usababisha zenogo zinu, ili uke mlemevu, ili ya jojo kantino, harumezi ngo zaha, ya dojiwa, harumezi ngo zaha, ya dojiwa niwe. Mangalie, na mangalie wa nama mislamu. Izo, izalama izo wa nama mislamu, haina mdukao nguhisi zenogo zinu, tikadon zima ni tikadon bile tikadon daru. Shanga zirepete uda iman, da iman. Nga mjoka nga wananyasi kao. Nga wana zenungo zinu. Nga wana maha mili, miraru. Nga wana maha kume. Nga wana kuna misanu. Zenungo zinu waloni zonu kwa jako zihisi. Nga wana kawa zenungo zonu waloni zonu kwa jako zihisi. Wallah lafim. Yani zenungo zonu zirepete uda iman, da iman, da iman. Shashi komoro baka ya ima rauhani. Walangi na jangi na jau. Nebala kudhul mishiho. Uo haushashi au vire na mna hiyo ili wanadamwa waelewe. Heli mdu kawa nganeza nungo hizo na juwe kangarma uziro. Na inu mungu nungo hizo jiniza peu, shati peu basi kwa kanashu lashide mnyezi mungu, mnyezi mungu kana mbani zimishindao. Sha mungu nungo hizo nungo kawa zoba kisho zungo ni zoho moroha. Nganzao taratibu na duwa zinji na umba mnyezi mungu na ufaimala lao. Zunzi pia insha Allah ta'ala rabbalamin. Akhiran. Kujuru inshallah ta'ala rabbalamin. Ho hanza mwezi Mungu sasa ndasi. Ho hanza mwezi Mungu. Kama mwezi mdogo ni inshallah ta'ala rabbalamin. Wakati ngono na kurubia wana wa Muislamu. Ngaljoni sababu haukazayabo. Mungu ni ma zitabiri. Ikao jina ashik, jina amuru ezwoi, kahanji ya antoreka ya husuda, hawanji ya masahiri, hawanji ya sababu domjiro timbaha, uwanda wazi, na utema rashi mahali, ulaleha weche, na uveze mgu ikao wanda mutongo hune wazi, ha? Na ndrogo zinji hamandi izu, nomjanga la mudo, nomtuweze mgu wasa kongoro bisimila, nomjiwa garo, nomji husudi, nomji balio, kizungu tezila, mwanumweze rongo, izo enwanzo izo ngujerejea harumaye darasa ya hatu ya zavira ngujezipasa inshallah atajon kisha zipasa YouTube inshallah harumasi darasa ya zifanya zulo YouTube ngujezipasa wa inshallah ta'ala rabbana mi mongoro maze ruku ikao jini woi au zenongo sababu shao zeruku wewe ujihisi kama zenongo wadonunga unuo nilidalao de Quran mongoro maze ruku kao zoti ya huzuni zota bisha manadamu de zenongo sin harumaze tabiri. Yoji hiso tabirini, hamangu fanyo zina,
de nam baba hahe hawe mwananya hawe mjomba hahe ulamzade buyalala ulamzade buyalala ngujihisi kangu ngwendelewa ni mbaba hahe mbaba hedo mwendeleyo hawe mwanamma hedo mwendeleyo hawe mbu karibu na hedo mwendeleyo dolandu kawu kwa na ujua mwendele na kazi ya kawu fanyo yuwa ibu nziro yani ndongo kawu ngazim torture u hurohoni shetwani ngumfanyo hele ampweze mvu hojobo tasano mbaba nge mhara tsanda ne mrajo dali hangunu tsanda ne mwana mpango jono akazi la tabiri ya zona horukuni yeye ngu fikiri kaba lazila ngajoka urendeha bonzona mbaba hangu silana na mbaba hangu bonzona masilana ne mwana mahangu bonzona masilana na mbaba hangu bonzona masilana ne manzani wa yani mrumangu nzona yani ndongo za kichafu tzila ukai kawa nda mazijua haono halal ne mwana yani ndongo za ikao ngazitia ndu wade hojobo tasi hazendo ko silaha subhanallah zimtawade baada bonde halala tena haziono tena gujihundo harondani gujundo bakshofukoni hata lakile gujihundo zendo ko zapi ila shetani nganza utie febles ili uke wahe waeche ili udhanie wananyuho udhanie mbaba udhanie mjomba udhanie mwananye mruma udhanie manzani pia iutawade isomo ko numeze ndongo kawo yohonisa ikasa kansi bahingonze ho yahurenge pia yo utieze tabiri hizo ene mdikao ne tabiri hiyo na tojwe masu ya bukao ni tabiri hiyo. Turenga vera maji elinu. Utie maji. Usome kuru siyu. Maramfukare. Usome kulo vohadu. Maramfukare. Neze kulu maramfukare. Usome bismillah. Lathi la yadhuru maizmi isha'in fil ardi. Wala fisamai wa wasamil alim. Uvuzie kadundaru. Uvuzie heni mnesawjudo suma tulovuzia. Bada ya urenge maji unwe. Bada ya urenge maji unu. Gujuna guya mwando. Guya vili. Guya raru. Ekausa utimizi. Urenge babi wala, uyeze uuso, ulala alhamdulillah rabbil alamin. Eka ushindi tawaza, urenge rakambi rove miyezi msubuhara wa ta'ala. Allah, sikitifu alisi, kabati nrongo joshinde zirongo zinu, eka sidi Kur'an, narejei wa nasho hatu wa kislamu, narejei wa miyezi mbuju, narejei dosuale masifu, narejei dosume Kur'an, eka kunoshu dosume Kur'an, rejei udoishile Kur'an, miyezi mga jela basainu, ngabo ze mashini, msafuwa tula kamili, haina sukari ujukanda mwishile ngujumshilangu ngujo telecharge ngujo ngujohula zi machine za Qur'an haina rongoza usome Qur'an ushile Qur'an insha Allah taala rabbana mogoro mase tabiri za peo tena mwanamshi azionao za rongozinu yodona wanawashe hurukuni halala we mrulo made nguono wanawashe rukuni nandroume nguono rukuni watula nawe zenguo yani ngusona na mwashe watula nawe zenguo hawandro ume ngusona zenguo ndugu za mustajabu mwanamshala rukuni aone wanaume watula nawe zenguo hamangwanzo waendeleane hawaona na washe waili watula nawe zenguo ngwanzo endeleane haongo anambulana nawe zenguo daima ngazile pesa ngozi ngozo rukuni baada yabo baada usula zenguo wandro ume na ndro ume ngwanzo endeleane wandro washina ndro washa ngwanzo endeleane hawo katula wakauha haona mwanamsha kauha mrumme wakatula hawaona mrumme hakauha mrumsho katula yani tabia mali hizo za utiamru wade wa roho ezeno ngo hizo kango zuono nga zirepete daima mezi mna muhifadhi ni ya rihifadhi mesilamu shamsi kane harara ni mlaweni iharara ni mlaweni madama ya Qur'an ya mnyezi mgungiyo madama wa mdi silamu jilazimishi na usole masihu jilazimishi na usoma surat al-Bakara jilazimishi na wabuda mnyezi mungu jilazimishi na ujina azkar jilazimishi zinongo njema uvayendo ujisitire zingwa zao, urenzi nungu za tamarashi urohe, ranzi nungu za utabote urohe, ngezo ajali yao, kujamila ujimalie, hindini, alalakalu, alalakalu, ramyezi mungu, bere turuti yao, ne marashima hali uyati yao, neze nungu njema njema uzifanyao, waneda mungu usudiu, shetoni nguhunjio, nujimale hawazi uonze, mwanamsho mdu mwema, mwanamsho mdu tukuzi wa wewe, wewe mwema na dhahabu, wewe mwema na fedha, wewe mwema na almasi na diama, mwezi mbao usifundo. Leo tikiruha dalwa ni mazeto anika, banka ufanya jango, jifanya jango, banka ufanya jango, jambla jango, la, utikiri bango wa shima bwada urema o. Wede utabi ho, kabati mdu johu ono, wede utabi ho. Wakati mwanamsha ngulalo rukuni, ya mdulomba dewa ngulalo rukuni, haono, mdu ikawo ngumjuo. Hawo mdu ikawo katumjua.
amange rukuni ngumondeleyo ndongo zake mdume na mdumshe ngalia ndo kikao ebulango mjuo na huko sina rukudona ngoziwone za ngozi nanga zirende hao daima ngazirepete mdulango mjuo baada ya humono nga munganyi wazima muno jangani irepete kadwa ndani je kadwa bili je kadwa raru hao waruka kutsuwa jongono hamanga nga dao nao hao nga mwengo mwendelea oni jongo amalezira zake nga msanganyi hao baina mdume na mdumshe Izopia nga zanzazu uminye akili, zuminye zi wangamize. Mnyezi muna ripune shari, inshallah, utana robarami. Una nyasi watabihao wa rizambao na raswamihi. Na wasa watabihao wa rizambao, mnyezi mguju wa swamihi, shaka rambao inde dini. Ye dini, yeke na matuanzi. Ye dini, liye kweli. Lathi murambe haki, haina malailio. Kena mki inshari dazi, ina mnainu. Wana nyasi watabiha, ina mnainu. Lathi murejijua zisipia. Beshi nga wikangwa jwa mba izonrabo. Beshi nga basa jwa baka yayole kitabu koko. Beshi wasangwa jwa baka izojao. Shawa wananyasi kwa tabiha wa krami zimgu. Sisi nga rizihisi wananyasi wa telefoniu. Wananyasi wa peze misaji. Nga rizihisi uzendoso wazona o. Na sisi nga rambo mnyezi mga rambo mnyezi mga inshallah. Rike mungu lima wikangwa jitari wa saidi ya inshallah. Hasiba kwa mnyezi mgu. Washinde ze tabu zinu zorohe. Wajohunda mbaruku. Wajohunda maisha. Wajohunda wake harma uhayati wema insha Allah ta'ala rabbal alamin wakati ingezi kwenye audzi matukana wakati wema insha Allah ta'ala rabbal alamin masikitifu wallahi ngu hundu mru kawo eze nungu nisambabu banu geni zo pia wallahi ngu hundu mru eze nungu ramba oze nungu nisambabu ngu juna kamru geni zo pia pia ngeni zo hau hundu mru kanga na mahamid sanu hau maha kume rushash ngu zetabu zinu ngu zihisi wallahi ngu hundu kawo mru kawo gena maha kume kume na mahamid sanu ze nungu zini geni zo ngu gazi mtabishao Hanza dalao, wallahi lazim. Wajuhunda mru, hapashiende Komori, hapashiende Bushini, hapashiende Zanzibari, hapashiende umuzisa ze mali ya Rumi ya kanaushi na uhambie nomru. Utabifu, katunda ruku, katunda mananja, zeno utabiho. Hazunguli haruma pia. Ile hunde unono, wallah. Yabuwa zirendao, Walo sababu sana ngozini warizambao ngwa tabi hao. Warizambao wala wanrikao ngwa sababu shao za ngwa hizo. Wananyao do tabi hao. Warizambao ngwa tabi hao. Hawa wanrikao ngwa milo wafanyiza ngwa hizo. Iliwa uthuro wananya. Iliwa hundre mbafaida kinafsi ya babititi. Mna riali, mna mbe, mna buzi, mna hirini, mna bie, mna jau. Wallah, yangamize mwananya. Ngwa tabi hao wakamizimu. Sherifanye, nangu mwri zambe. Pasike malaho ya hatu yangamia. Malaho ya hatu yangamia. Wanashatu kwa tabi hao. Wanashatu kwa tabi hao. Wanashe mazuki. Wanashe baba hatu. Wadadza hatu. Wanashatu kisilamu kwa tabi hao. Lathi mwri zambe. Na mkera hathi mbabi hiyo. Beshe nga zimtabisha oni. Beshe nga zimhoza wane roho. Beshe nga mjaba balaja wanajau. No. Kari zambawa newe ino. Kule lhaku. Habezi sivuzi. Beshe ngizu na nyongu. Kwenji wa tabi hao. Shaka rizambao inshallah. Wakati ngerukuni nguono ngerukuni nguono hama ngutula mbere helinu. Mbere, nguono hama ngutula mbere. Mbere ngenjia helinu mdumshe. Nguono hama ngutula mbere. Hamando langifanyi hama ngutula mbere helinu. Horukuni. La hawla la quwwata illa billah. Wakati ngerukuni nguono hama ngulolwa. Zo wenji ojihuna mangu alolwao. Hawa jihuna mangu wa mama shuhuli. Yeshu ule ngeende lawe helinu ngerepeteo ngenupia. Labla jina ashik. Wallahi. Sisi nunguza betizi. Wanga wandukangu wafika ni betizi. Unti mzaha wallahi. Heni mdukangu wanizana nunguza mkutabiho. Gawarofika ni mzaha. Unti mzaha. Malahu yangamia, zendoleza angamia, wanawarada hundu sihindu, zendoleza itia. Kabati mwa wasawo jimza ulo, kwa tuwa otofumbla nungoza ulo lohelinu. Woo kwa tuji amin heze nungozinu, mwazeona urukuni, zineza sababisha watu ulo ulo. Kerulo lwa vanu, mimi jau, zineza sababisha watu ulo ulo. Hakangwa onao kemru mehaja, ize nungozimu ujoka uzihisi, ujoka uziwona, ujoka nranti. Banu minga mtabiho za nangoma doni hata Joselibano ngutabiho. Wajuluka keiri ntoka amiche. Keiri ntoka amiche. Wallahi.
Wakati ya mzade ngujihisi ukaya, nguendelewa ni zinyama. Wallahi. Wakati nguhisama nyu hangenji yao harume wazi. Wakati nguhisama makafara. Wakati nguhisama nyansu. Wakati nguhisama zinyama zimendele yao zihe yao harume wazi. Wallahi alazim. Zeno nguhizunga zuhisha. Angalia usikitifu maduo. Mwanamshi wa kisilamu. Mzadi wa kisilamu. Mdumshi wa kisilamu. Yala larukuni. Yatongo na zinyama zimendele yao. Yala mhaba langu hapa tuma njangalia katina tabaino subhanallah la haula kutubu angalia hina mna tabi hao hao hayo nengandu inji hai zingara iti njie la haula la iso pia nga zinali hao ya mnu juongu juko na laje kana ka ulala utabiho ruku ketu uja utabifu hule na hunu hojuhaneri katu andawa ni mwana mwana mdobo za mshapili yehli inu yaji na inzo sinongoza subuti ya zambe angalia. Gula lorokuni tena. Baya tena la mjiri, tena la mjiri. Ngu, dena unuwade, ukwabla li malesi bieni. Subhanallah. Miezi na jalehene mduka unge nuwo, ya urensi inshallah utara rabbana mi. Miezi mga hifadho wana, watunja muhazi, watinjia muhazi inshallah. Unuwadu hele si bieni. Yani manamisha gula lorokuni, nguonu hama manamisha na manamisha nguendela nao. La hawla wala kuwata illa billah. Hata nguonu manamisha wala hakazwa waze ya mrumme. Huntha. Lama fikilo kamla huntha. Khumsam yali yenguono ngazirepetwa lino angalia ndo kamandizo mwanamisha sozo ndo kamandizo ndo za kichafu nguzo kosi huaje hotsona la rukuni asiuhe yatsona wana washo tsongwendele yana hawa mjina mwanamisha kwa ndomendele rukuni msiba wakati nguono mduo rukuni ngomfanyo violence. Nenga mtu ya wane ya putuwe katushinda. Hadungu hata katushinda. Hali azo wanti katushinda. Violence defense yao. Nenga mtu ya wane katushinda masikini. Haungu wana kankili ya he katushinda ya msetu ire zenu gozile na mnafanyao. Henda hata hale jeya zenu gozile. Hale jeya. Bala hadungu hata samizima homi ya huna. Hadungu hata hadangu hata hafuru. Hasamiziwa. Rukuni. Zenu gozile nga zimjiri yao. Ganzu hata hashini henda hata hale jeya. Wakati ula hendelewa. Rukuni. La haula la kuta. Na mangalie. Siba mziru, Allah, siba mziru, siba mziru. Wanama masilamu, wanzaru wa mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngaromba mnyezi mwisha Allahu ta'ala rabbala min. Mnyezi mbajali wananyasi kao. Nwa dhuta hatu. Nwa nasho hatu. Nwa nduwashu wa kisilamu. Mdudungao zinyakati zinu. Na nyinjo karidunga. Haomba mnyezi mngu hene mdukao. Zenugozinge nizunga zintabishao. Mnyezi mngu. Yambeni unono insha Allahu ta'ala rabbala min. Miezi mgu ambonu nuna insha Allahu ta'ala ya rabbal amin. Miezi mgu ambeni sibra. Miezi mgu ambeni ukaya zinu kwa zinu hojiri. Miezi mgu ambeni kandu mwango insha Allahu wa utubia hakweli. Haswa khaswa tando na shatu kawo ngondo wazi. Haswa tando na shatu kawo. Kamjazi ilwa mtitabuhe. Kamjazi ilwa mtile mashulini. Kamjazi ilwa. Shana mkirathi. Namkirathi mtijendise wazi. Bema jito nga jao. Onromahanyu kwa tabi hao. Owana kwa tabi hao. Nyinyi wani nga mtabi hao. Kamtula shahula mashona na latha. Kamtula la mahunda ruku. Kamtuhunda mapesa mahunda mdradi. Uwana dinamna iyo. Hauji husudi. Heze nguo mvayao. Homu ndo wazi. Hema rashi mahali mnyati yao. Mabareni. Humweze mbali mahala mbali na mbali mji yao. Na mkerathi mshashize dingohi. Mwishelezi nafsa muzahanyu. Mwishelezi nguzahanyu. Mwishelezi wanromahanyu. Mwishelezi wanahanyu. Mwishelezi nungu za mustahiki ni mkenizo. Haina mdu na ishile myezimu subhana wa ta'ala rejea jina stighfara myezimu. Rjomba myezimu. Nyondikao ngamdidungao. Wakati unu. Amjokaya henimdikao zenungu zinu. Razifumba banu genizo.
lewe inu ngahari matabu. Ngahari matabu haku. Hanji ya harara. Katuja fanyeje. Shanga banu kikawa ngarjo mikazo. Insha Allah. Tale ya Rabbi alamin. Rijoba mnyezi mungu. Haina mrikawa ze nungo zinge nizo. Najilazimi shina uvai hijab. Habufu shabala. Faransa. Shabala. La hawla wala kuwata illa billah. Shabala. Huhazini. Shabala. Huhazini. Humluda honi. Hunru hazini. Ufanyo kumbi de kilometri. Tujibala mbaha. Ranzo huda honi hata huhazini. Habufu shabala. Faransa. Jisikini. Vayangu za sitara. Tutende za basu vetuma. Tutende za kaukaze kula ya hoyo. Tukazamba jipu. Tukazamba gauni. Waduka na ujiba. La ranso wandu kukwa na ujibri. Waransi. Jikofishe munafusamu ya hao. Utie nsharu mamasera. Utie nsharu mamasera hata dahari. Jilazimishe na uvayandu. Jilazimishe na ujisitiri. Manamisha kisilamu. Ngotabiho. Jilazimishe na ujisitiri inshallah. Besha nukwa juhu hati wa juhu hude ya kaya. Hubadiliha nga wa mruko uko. Nga we nanvi. Hubadiliha nukwa tura mwe na mnaulio. Mwe sebana ujingiha. Na wabe hata wa juhu. Bwera hunde imani, imani yao inshallah. Haba nubo fundi mnasiri njom vaya. Lafu mnashati. Hawasili jawu. Yabu njava hijabu. Yoti hijabu. Yoti hijabu. Harava mnasiri. Halafava mnashati. Hawasili mavajaju. Yoti hijabu. Yoti hijabu. Bade hijabu. Bade hijabu woju. Remmele shati kuika mduka na urambwe shaifuba shaho. Mduka na urambwe lidingolaho. Mduka na urambwe dingoni. Mduka na urambwe amfera. Lisiozi mama gunguno. Yesiri tena iti usamizeze mole. Ubishie normali kisilamu. Wanamisha kisilamu. Jisikini ya dingohi. Hanamdulane mabade yanu na wanekaya. Guzidi ya dovaze kapandigo. Hau ya onekaya nguzida lute marashi mahali. Hau ya onekaya yeye mduwa uwele ni ngulaha hena fomonti na fumbili. Ina laele. Beshe usumile Kur'ani kamil. Huvuziliwa. Hubawa. Hunosiwa. Hwerea. Beshe ufanywe ze nunguzuzi pia. Beshe ze nkuni za hundu nani pia zifanya buhuri ngotiyo. Beshe bahari sumiliwa pia ngovahwa. Sheka kujaransi. Wenda wazi. Kujara sana utamarashi. Marashi mahali mahali dobo nze. Abi Hureira mbaukaya. Haina mwanamshe ikao hata marashi. Haruhobo nze. Waka mbu haishe marashi yala. Mbu hajina baishe marashi yala. Ure jena ele baba nga mafanya zina. Ah marashi. Ah. Hamela mnacha baka mato yofanya zina. Mashishi yofanya zina. Hanyo yofanya zina. Kujua hambweza dunga yao. Hina tamarashi mahali ya robo nzima na mshi. Horejea yuda hon naele. Wa Abi Huraira radiyallahu anhu. Ambe hadithi yu hairenge na mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebua fanya zini. Naele. Naele kuli. Akanda wani seo sikitifu. Njuba mnyezi mshallah. Anamdika unga ni mabada yanu ya mbe mnyezi mga dova yanu umonsi. Hawia renzi mana hai. Wadoja haraka shawu nonoho muhuja. Wadoja hambabi mnaguteli. Yata siromu kawu kaza siromu. Yeke bulwa pia mnagutu. Mnagutu. Hele luta. Bala huu samaji. Wajohi bulia pia. Waya samaji sha. Wajohi kaza hele mnaguta. Doserini. Akeka wabula pia utokufa. Unonoho uja haraka sha. Wadoja haraka shawu nonoho uja. Amumwe inshallah. Yandani do vayandro. Inshallah. Kubaliana. Inshallah. Ana mdukango na wale wunu na kubaliana inshallah dova yandu wanawasha inshallah dova yandu inshallah taala rabbana mi doji sitir ezabili dezito zahanyu mdatikiri mdado kazima peroke na unganye zinyele za mfu baza mnyezi mga halaani ye muunganya ne muunganyiwa ulafundi usuko ne usuka walaaniwa awe kawu ngono wale wunu ziunganya beshe ngobudu mnyezi mungu ngosume Qur'ani ngono jao nga ujumalana, paka uzituwa zenile hizo, ena mnajoka hunda unono, na wewe ngounganyo, ngounganyiwa, ngarumalana, ena mnaje, ujoka hunda unono uo. Kunaka hunda unono uo, na wewe ngarumalana, mnyezi mungu,
na bongo tsa mnyezi ngwa nokonono masmada yao na rarenti dingwa hi wana muslim e joka hanza kanaba kango na nyirentiti ango na nyilenku hango na nyiliza danda wana muslim monsi na rarenti hotema kiyaji tiamda jibone makiyaji ta horobo nzingo na jamu fumtsano homili ya jao mwezi wa muhifadhi na rihifadhi inshallah taala barami mwezi arji lazimi inshallah enemrikao ngena ogwadeunu ne jamadi zo ne watsonu wote na naji proteja rao jawanjia mwezi wa muhifadhi na rihifadhi asuntipia rasir ruarezaya ruwashe ruwana na majirani wa islam inshallah ranyi mdohule ranyi mdo karibu na nimronao ruatsoruona mwezi wa muhifadhi inshallah taala ya rabbal alamin narjilazimisha na wudu wudu utawaza utawaza daiman akashitwani haombo hamro nemba ndukayo zimamro maji ekangoroda honi jilazimisha na wudu bofu shaikati itawaza mikala wambebo beshi ngaziruhau kadoshiwi choka jumutawaza ejana tangajulo bunguza hambabi kangoroda honi utawaza daiman utawaza daiman usane utudanzi yani ila bidharura nukuzabarura suzirwa jina wafanyo zihaz sha fahamu manamshe hulanzi yani basi njema sinjema luka na uvu da imani kanguruda honi eka ujuda honi ngulalo sana luka na uvu da imani eni wakati jokanga uda honi ngunduwalale luka na uvu da imani ya jokanjema ngeo rengera kambili ngeulala haurenge yewiti kakuna shunda ujima sihu daiman lomo goni mwale dalawo inshallah jilazimi inshallah wanama mislam anamduka ungu dawo ni ngudalale naduka na udhu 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 ya omaji na maji uzimamro na shetwani haombo hamro enimduka unge na usiu mduta waza enimduka unge na usiu mwenji mduta waza ikusuko japuha mdurenga na kambili kangudalale kanawudhu abakatse ndemdu mahangu jana ja kanawudhu kangudetandani so kanawudhu kangudetandani inshallah bofu sitawaza sende tujuka jazia miezi ngudo joka tajoka uzizia tawaza tawaza inshallah kangudetandani hale majanza yawe mailehelin usome surat al-fatiha yadani mduja na himda yani alhamdulillah alhamdulillah subhanallah la hawla la quwwata illa billah ay istithna yani ndongo kango funzo mwezi mungu kwambe hizo ndaru fukare kuna mwedeni dali wanzao uswali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kado nzima kado ndaru kado fukare kado kuna mwedeni wanzao kado jana tin wanzao ujina istighfar astaghfirullah alazim wa tubilik astaghfirullah almu'mina almu'minat astaghfirullah yani aina wa istighfar kadu kadu ndaru kadu fukare kadu ai wanzao kadu jana kadu mungu fukare kadu jana haya baada yapo usome sura al-fatiha alhamdulillah rabbil alamin walema janza yao elim usome sura namna yinde mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akufanya izarengwa ni Aisha ummul mu'minin yaambie maswahaba warambi ngizo haruma yeziyo wala utawaza usome sura al-fatiha kadu fukare ni wakati jo soma kadundaru witr mwezi mungu yohanza witr na allah witr yuhibu witr mwezi mungu mzima yohanza witr yohanza ngonzi zagumwe kadundaru kadufukare kadukuna mweja eni wanzao eka usome helin uvuzie ni wakati jo soma uvuzie eka usatimizi ubahe ubahe helin ubahe pia ezingo zao pia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasomo yobaha mtume yobaha pia ezingo zao pia ngozi bao inshallah baada hapo usome kulallahu ahad ndaru aya usome ndaru ko wade ngona degre ngoje soma fukare ngoje soma kulallahu bil falak ndaru fukare aya kulallahu bin nas
ndraru fukare a'udhu bi kalimati llahi tammat min shari ma khalaq ndraru بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم كدندار بعد يابو وسمي كرسي كدنزيما كدندار كدفكار دين وانزاو أمان الرسول بعد يابو سوالي بنا متو محمد صلى الله عليه وسلم هين وسمي يابو بيا وطنقو فزيما جنزايا وبهيز انقوزاو بيا يمكن شيها Hauzi somezo nsi pia uvuzia uvahezi mungu zao pia mnyezi mungu wa uhifadhi, ni mazetwani, ni masairi, ni ma wanadamu wai, usome uvizi mungu zao pia. Kane uu. Uvedingo udolala na miziki, uvedingo udolala na seri, uvedingo na udolala na tarifabali za maiju. Sheka usahu njoha mnyezi mungu utawaza. Usomeze dozo pia nganzo ulale na Qur'ani. Ujijobule Qur'ani hambabi surat al-Bakara yuhenda dawon. Inshallah. Nganza wani daho lukan surat al-Bakara daiman. Hofu koni surat al-Bakara yuhenda daiman. Hmm? Aino wakata rojo wa adhani uswali. Utiparo jo ujovungu za swala, ujobira ni swala. Heno Allahu Akbar Allahu Akbar swali. Cho swali wakati huo. Ikawa nruwa jaa, kuna ujwa uswali, shaka na uvu daiman, na ujina istighfar, subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, wahdahu, la sharika lah, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa la kulli shay'in qadir, la ilaha illallah, wahdahu, la sharika lah, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa huwa la kulli shay'in qadir, ikawa uswali asubihi jamaa, hausuali asubihi, huisumu kadu jana, baada yabo, ila ansuiritina, huisumu kadu jana, ikawa ulalu, huisumu kadu jana, ngokuha ma security husuma Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala haizo wana wa Islam wanawashi wa Islam wanawashi wa Islam wazazatu wa Islam uwa deun rengevu na rejewa Mwenyezi Mungu inshallah ta'ala rabbil alamin shana mdoto sadaka tsina hawinji na uwa Mwenyezi Mungu inshallah ta'ala rabbil alamin atampa kanda yabo ngarjona na zinsuzi jao inshallah ekanga sinamu wa maudu inshallah ngarjona sa zi alama za heji ni ashikizin zifanyao baina mrumme na mrumshe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.